तो दोस्तों मेरे वीडियो आपको पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल पर, जिसमें आज मैं लेकर आ चुका हूं अपनी नई वीडियो, जिस पर आज मैं बनाने वाला हूं एक रोबोट। एक वॉकिंग रोबोट होगा जिस पे 2 पहिए लगे होंगे और वो चलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Çalga en müthiş köçekler, klipler Ercan Haklı ile. Na kushukuru kwa kuwa uliona msiba wangu.
kushukuru kwa kuwa uliutazama msiba wangu wewe. Sasa ona ninaendelea, walionicheka wanaona haya. Asante Yesu kwa kunishindia, walionicheka wanaona haya. Walikuwa ni mahipokriti, hawakuwa marafiki wangu wa kweli. Ikifika wakati wa mahitaji, wananipa mazuri kila wakati. Hawakutaka mimi niokoke kabisa, walitaka mimi nichanganye kabisa. Ona vile mimi nang'ara kabisa, juu nilifuata Yesu kabisa. Yesu wangu nakupata wewe, wacha wao waende na rienga. Yesu wangu nakupata wewe, wacha wao waende na rienga. Sasa ona ninaendelea, walionicheka wanaona haya. Asante Yesu kwa kunishindia, walionicheka wanaona haya. Asante Yesu wingi wa huruma, Umenishika mkono, mbele naendelea. Yesu wingi wa huruma, umenishika mkono. ninaendelea. Uko nami, Uko nami, uko nami Baba, uko nami, uko nami, uko nami, uko nami Baba. uko nami. Waonyeshe, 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 waone, waonyeshe uko nami, uko nami, waonyeshe, hallelujah, waonyeshe, uko nami. waonyeshe, waonyeshe, waone, waonyeshe uko nami. Onyeshe Baba uko nami. Mwokozi kwako siami, matatizo sipati. Tu sasa wewe uko nami. Nami, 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 na. Nami, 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 na. The J Breaker.